Huyu kijana ambaye amefariki ako katika area yangu. 4 days ago tulipata ripoti ya kwamba vijana wawili walienda huko shambani, halafu nasikia wamechukua mabati kama mabati mbili kukuu ambaye nyumba yake imeanguka. Sasa wale wafanyikazi ya sehemu hiyo walishika wakapigia mwenye shamba. Mwenye shamba akamwambia hiyo kijana mshike mniongoje na mimi. Kata hiyo vijana moja ametoroka, yule ambaye kwa watchman wameshika wameongojea naye. Sasa kutoka wakati hiyo tunazidi kutafuta kijana. Tukienda station wanasema huyo kijana amekimbia, tafuteni. Sasa tumetafuta mpaka dakika misho sahihi akapatikana ndani ya maji. Mimi naambia wananchi, hii ni ajali na ni mtu mmoja ndio ameua, kama ni kuua ama ni watu wawili, si jamii, si kabila. Watu waache mambo ya kabila, watu waache mambo ya jamii, serikali iwachie nafasi yake. Mimi naomba wananchi, serikali itafanya uchunguzi yake na itapatikanwa haki yake. Na ile naomba serikali, hii visanga ya mauaji si mara moja mara mbili, imefanyika mara mingi, watu kupatikana kwa maji, watu kupatikana kwa maji, na ni kama bado kwa nini serikali hajui? Na tunajua, tunaamini serikali iko na mkono kubwa sana. Tunataka watu ambao wamehusika wapatikane, wapelekwe kotini. Kulingana na ripoti ambayo ilikuwa imepanwa hapo awali, ni kwamba kuna nyumba ambayo mtu alikuwa ameenda kuimba mnamo wakati wa usiku, alafu kuna mlinzi mmoja wa hiyo boma ambaye aliweza kukabiliana na hao wezi na ikawa mmoja hiyo kijana ambao walikuwa wanataka kuiba akaweza kumkata, na yule mwingine akapotea. So yule ambaye alikatwa hata yeye naye alipotea, kulingana na vile habari tulipopashwa, na hatukuweza kujua mahali ambapo alienda. So tulijaribu kuulizia kama kuna mahali hospitali labda anaweza kuwa kuna tibua mtu ndio tuweza kujua kama ni yeye, lakini hatukuweza kupata huyo mtu. So leo pia tukafahamishwa ya kwamba kulingana na hiyo ripoti inabainika ya kwamba huyu ni kijana mmoja wale ambao walikuwa wanaiba kwa hiyo boma hiyo wakati usiku.